Jambo mpenzi mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 20. Mada kuu leo tunaangalia sarufi, ambao tutaangalia vielezi. Nami ni mwalimu wenu Sera wa Maidha, karibuni. Tuanze na lengo la somo ama shabaha. Kama kufikia mwisho mwa kipindi, mwanafunzi aweze moja kueleza dhana vielezi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza aina za vielezi. Vielezi ni nini? Vielezi ni maneno ambayo hutujulisha zaidi kuhusu kitendo kilichofanyika. Pia hufafanua ama huongeza maana kwa vitenzi au fungutenzi. Kuna aina mbalimbali za vielezi. Kwanza tunaangalia vielezi vya wakati. Vielezi wakati. Vielezi wakati ni maneno ambayo hueleza wakati au muda wa kutokea jambo. Hivi hueleza wakati au muda wa kutokea jambo. Kwa mfano, alisafiri siku ya Jumapili. Wakati ama muda. Wakati ni, kielezi cha wakati hapa ni Jumapili. Mfano mwingine, kwa dunia hakuna maisha ya milele. Wakati, kielezi cha wakati hapa ni milele. Mkutano ulianza saa 2 kamili za asubuhi. Wakati hapa katika sentensi yetu ni saa 2 kamili za asubuhi. Kwa hivyo hizo ndio vielezi ya wakati. Twende kwa aina nyingine ya vielezi ambayo ni vielezi jinsi au namna. Hivi hufafanua namna ya kutendeka jambo, lilivyofanywa, lilivyofanywa au litakavyofanywa. Kwa hivyo vielezi hivi hueleza namna jambo linavyofanywa, litakavyofanywa ama linavyofanyika. Kwa mfano, wanafunzi waliiba vizuri. Vizuri inaeleza jinsi jambo litatendeka. Kwa hivyo hapa vizuri katika sentensi yetu ndio kielezi cha namna. Mfano mwingine, alivaa kihuni. Kihuni inaeleza namna alivyovaa. Kwa hivyo alivaa kihuni, neno kihuni ndio kielezi cha namna. Mfano mwingine, alienda kwa miguu. Kwa ndio kielezi cha namna. Hivi ndivyo watembeavyo. Vipi? Hivi ndivyo watembeavyo. Hivi ndicho kielezi cha namna. Basi tuende kwa vielezi aina nyingine ambayo ni vielezi idadi. Hivi hufananisha jambo limetukia mara ngapi, idadi mara ngapi. Katika vielezi vya idadi kuna vielezi aina mbili. Kuna vielezi kiasi cha jumla na kuna vielezi idadi halisi. Tuangazie vielezi kiasi cha jumla. Hivi havitaji idadi maalum, bali ni ya kijumla. Kwa mfano, anajua kuimba si haba. Inataja kijumla. Kwa hivyo, kielezi cha idadi cha jumla hapa ni haba. Anaweza kucheza mara chache. Mara chache ndiyo kielezi cha idadi, ambayo ni kiasi cha jumla. Mara chache. Mfano mwingine, aina nyingine ya vielezi idadi ni vielezi idadi halisi. Hivi hufafanua mara ya kutendeka kwa kitendo kwa kutaja idadi kamili. Idadi halisi, hivi hutaja idadi kamili. Kwa mfano, leo ni mara ya 6 ya kuonana. Idadi kamili mara ya 6. Kwa mara ya 6 katika sentensi hii ndio kielezi cha idadi. Atatuibia wimbo wake mara ya 10 kesho. Mara ya 10. Idadi kamili. Hivyo ni kielezi cha idadi. Tuangalie aina nyingine ya vielezi ambayo ni vielezi mahali. Vielezi mahali. Hivi hueleza mahali panapotendeka jambo. Mahali panapotendeka jambo. Kwa mfano, atapita katikati mwa mto. Katikati. Panapotendeka jambo ni katikati. Kwa hivyo katikati ndio kielezi cha mahali. Tutaenda kwake. Wapi? Mahali ni wapi? Kwake. Kwa hivyo kwake katika sentensi tutaenda kwake ndio kielezi mahali. Mfano mwingine ni alisoma chini ya mti. Wapi? Chini ya. Kwa hivyo chini ndio kielezi mahali. Fikia hapo, natumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo. Swali ni tumia vielezi vifuatavyo katika sentensi. Uunde sentensi utumie vifuatavyo. Na kwanza ni sawasawa, neno sawasawa. Neno lingine mtondogo. Neno nyingine taratibu. Neno nyingine ni kamwe. Kutumia vielezi hivyo katika sentensi ipasavyo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu vielezi, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe
Kitabu cha mwanafunzi, KLB, kidato cha pili, toleo la tano. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa maoni, pendekezo au swali, unaweza kutumia ujumbe kwenye nambari ijayo kwenye runinga, vile vile unaweza tupata kwenye mtandao. Hadi wakati mwingine, kwa heri.